Kaunti ya Kiambu kwa sasa ni uwanja wa babe wa kisiasa kupimana nguvu na itabidi wenye nguvu wapishwe. Hata hivyo, waniaji wanne ambao walikuwa wamejitokeza kuwania kiti hicho, sasa wameungana na kukubaliana kwa pamoja kumuunga mkono Ferdinand Waititu ili aweze kumuondoa William Kabogo. David Kariuki Ngare, John Mugwe, Akili Njoki pamoja na James Njoro wamejiondoa katika kinyang'anyiro cha kuwania ugavana wa Kiambu na kuahidi watamuunga mkono mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu ili waweze kutoa serikali ya kaunti hiyo kwa lengo la kuboresha kaunti ya Kiambu. Na shida kwa Kiambu. Na ndio tumeshikana. Na tumesema sisi ajenda yetu ni tano. Ajenda ya kwanza ni ya kutengeneza, ya kuondoa umasikini. Tutengeneze agriculture. Tutengeneze boga. Ibizio zile abere kwa Mombasa. Tutakuwa matajiri namna gani? Na hatuna ng'ombe. Hatuna ng'ombe ya maziwa. Jambo la pili. Hawa vijana watafanya kazi. Hawa vijana watafanya kazi. Hii pombe ovyo itaisha. Kwa sababu mtu anafutaka uwe maskini. Ndio miaka mine na nusu anaendelea kukufanya maskini. Tumekataa. Jambo la kwanza, tutakuwa tajiri. Leo ilikuwa ndio siku yetu ya kutangaza msimamo wetu. Na mahisia ya watu wa Kiambu ilikuwa ni shati leo tuitangaze. Na tukasema ya kwamba tuko na watu watano ambao ni mimi, Nyoro, Waititu, Njoki Akwirin na Mugwe. Kwa hivyo tukasema kiti cha ugavana kinagaubaga tumepatia mheshimiwa Ferdinand Waititu awe ndiye governor wetu. Na kwa hivyo Nyoro akawa running mate wake na mimi nikawa kwa governor, chief minister, Njoki ambaye yako hapa akashikilia kiti hicho cha Rigo and business katika Kiambu na Mugwe barabara. Hiyo ndio ilikuwa maisia ya watu wa Kiambu na ndio tumewatangazia. Sana captain mmoja kwa sababu lazima jina ya mmoja ingie. Lakini ile kitu mimi nataka watu wajue, kwetu sisi ile kitu muhimu ni vile tutagawa hii kazi na tuifanye. Kazi ya miaka tano tutafanya na miaka mbili. Na tulete changes ambaye hazijawahi kuwa ziko. Sisi tutabadilisha maisha ya vijana, maisha ya wamama, maisha ya wazee wa Kiambu. Sisi tunataka wale saa hii wanapewa 133. Baada ya miaka 4 tunataka hao wenyewe wakuwe na 5,000, 10,000 kwa mfuko. Hatutaki wawe maskini wa kugojea 300. Hapo awali gavana Kabogo alikuwa amesema yuko tayari kufanya kazi na yote atakayechaguliwa na wananchi kuongoza kaunti hiyo. Uchaguzi wa mwaka huu huenda ukabadilisha taswira za siasa za kaunti hii kwa kile kinachoonekana kama mvutano kati ya waniaji wa kiti cha ugavana ambacho kwa sasa kinashikiliwa na William Kabogo atakachokitetea kupitia chama cha Jubilee. Mtu wa Kisali, Jamvi la MBCI.